sioni future mapenzi yetu Shamsia. Mimi na wewe basi tena. Freddy, mimi nakupenda sana. Sana na una umuhimu sana kwenye maisha yangu, penzi wangu. Naomba unisamehe. Siwezi tena kuchezea hisia zangu kwa ajili yako. Siwezi. We are done, Shamsia. Nenda tukafanya maisha yako. Please. Na mtaenda kuozea wote jela wewe na huyo Henry. Henry anakusubiri jela. What? Bavu. Kwa nini yuko jela? Kwa nini yuko jela? Nyesi wahuni wote mtaka kuniharibia maisha yangu. Sasa wote mtaenda kuozea jela. Lorenda. Nitakumaliza. Nitakumaliza nakwambia kwa mikono yangu miwili. Naza kwani? Siwezi kuwa na kiumbe cha yule shetani. Na huyo shetani atakuwa ni mimi. Lakini jua kwamba mimi nakupenda na ninakujali sana. Kelele zote hizi, mambo yote haya yanatokea ni wivu tu, ama kitu kingine? Haya yote unayoyaongea wewe na unaelewa kabisa mimi nakwenda kuozea jela kwa kosa ambalo mimi sijalifanya, sijahusika. Kweli? Najua. Na ndio sababu ya mimi kuja hapa. Haya, waeleze. Kama wewe unanijali mimi, waeleze hayo yaliyopo, waeleze. Najua utanielewa taratibu. Aloniumiza kaniliza. Najiona kama mtoto najilea mwenyewe. Au kama kinda kwenye msitu wenye mwewe. Chozi linanitoka najifuta mwenyewe. O Pazia, nomba unifichie. Nomba ficha iaibu wasijeona. Pazia.